Nimesikia watu mtaja kwamba kuna Samba Sports mahali. Hii Samba Sports kwa wale ambao labda ndo wanasikia kwa mara kwanza leo. Ni organization ya serikali, ni organization ya kuhusiana mambo gani? Lakini nikiona sports basi natarajia mmekuja hapa na jezi. Samba Sports with agenda ni shirika la kijamii. Ukipenda community based organization ambalo lilichimbuka kule Kwale tangu mwaka 2018 mwezi wa pili. Kwa hivyo katika shughuli ambazo tunazifanya zaidi tunajikita katika kuzuia matumizi ya mihadarati, pili tunazuia magenge na itikadi potofu. Vile vile pia tunahakikisha kwamba tunaingilia kati mtafaruku mzima wa teenage pregnancies ama mimba ambazo hazifai. Kitu gani kilifanya paka mkaja mkono mtengeneze ya community group? Mwaka 2018 tulipata ile pigo kwamba vijana watoto wadogo miaka 12 miaka 13 wameanza kushika visu, wanaingia kwenye magenge. Wasichana miaka 11 wametungwa mimba, utapata mtaani msichana na miaka 14 lakini amebeba mtoto. Alafu masuala ya itikadi kali. Alafu nikakuwa na mkutano na kijana ambaye kwamba ni wa Kwale, alikuwa amekuja kwangu kutafuta usaidizi. Katika mazungumzo yake akasema mimi ni mchezaji mpira na pia mimi ni coach wa vijana ama ni coach wa watoto ambaye kwamba nimekuwa accredited na FIFA. Aliposema yeye ni coach wa watoto na ana kibali kutoka FIFA, tayari fikra ikanijia, akambia then mbona nataka kufanya hili jambo kwa watoto 20 peke yake? Na wewe unaweza kufanya hata watoto wengi zaidi. Kwa hivyo labda tukiungana tunaweza kuja na jambo ambalo kwamba linaweza shamiri kwa lenzima ama post nzima. Labda uoga ni kitu gani kinachangia sana kwa watoto wadogo kupata ujauzito mapema ama wakati ambao haufai? Kuna mambo mchakato, yani kuna mambo mseto ambapo kwamba yanachangia. Na mimi pamoja na mwenzangu Danansi tutajaribu kuchachadua tu mambo kadhaa ambapo kwamba kwa ufahamu wetu tumeyaona, na labda msikilizaji pia anaweza kupeana dondoo zake pia. Kwa hivyo kuna kitu ambacho kwamba tunakiita transitional ritual. Kwamba mtoto anapofika miaka 8, miaka 9, miaka 10 anahitaji kufanyiwa tambiko. La kumweleza kwamba sasa anapiga baibai utoto, anaingia katika awamu ya baligh, alafu ataingia katika utu uzima. Mimi kwa upande wangu nataka kuongezea hapo kwa swala la culture, tamaduni zetu. Huwa watoto wakikua wanatangamana makazins, wajomba. Unajua huwa tukiangalia mimba za mapema tunaangazia tu huku mtaani. Unaangalia yule jirani ama yule mtoto akiwa kule shule, lakini hatuangalia hapa nyumbani. Kwamba hapa nyumbani ni nani anaweza pia ili jambo linaweza tokea kati yetu na makazin na wale watu ambao wanahusiana. Maanake hao ndio watu wa kwanza ambao karibu nao kabla atoke kule nje. Unapata wazazi wengine wanafungia jicho kwamba hawa watoto wameshabalehe lakini bado wanacho walale chumba kimoja. Sababu wanasema ni cousins. Mandugu ni sawa, ni mandugu wanahusiana lakini zile hisia ziko. Undugu wao kuhusiana kwa njia ya damu ni blood. Sasa watalala pale kwenye ile room lakini kweli kwenye fikra zao hawajapanga. Lakini zile hisia zenyewe ndo zitawasukuma kufanya mambo yale. Kwa hiyo kabla tuangalie pale nje ambako mtoto atatoka kule shuleni, pale mtaani, angalia kwanza hapa nyumbani kuna nani. Umlinde mtoto pale nyumbani kwanza. Na pia nimesikia Mohamed amegusa kuhusu jambo la ulezi na kupatia mtoto sauti. Nadhani sijui kama ni sisi ni wazazi wa Kiafrika, anasema sisi pia mimi ni mzazi. Sijui ni kama ni wazazi wa Kiafrika kwamba mtoto akikujibu amekukosea. Kwamba ukimwambia mtoto kwa nini umekula sukari, akikwambia mama nilikula sababu nilikuwa nasikia njaa, unaona mtoto amekukosea heshima. Kama kuna madharau. Na si kweli, si kukosea heshima bali anajieleza. Na ni vizuri tukifunza watoto kuwa kuzoea kujieleza. Kwamba
ukimwambia kitu atajieleza na umwelewe. Lakini watoto wengi wamezoeshwa kwamba ukiongeleshwa na mtu mzima ni unyamaze. Hiyo ndo heshima. Na jambo hilo linawaumiza watoto wengi sana. Watoto wengi wanaingia kwenye shida na kwa sababu ya kunyamaza. Huu ni mtu mzima, nilifundishwa mtu mzima akinizungumzia nisimjibu. Nikimjibu nitakuwa nimekosea. Kwa hiyo kama wazazi tufundishe watoto kujieleza. Ajieleze, ajue hapa mtu ameniambia kitu fulani, ninafaa kukataa. Ni kama sitaki ni sitaki. Hata haijalishi umri wote ule ambao mtoto yuko. Ndio pale atakapokuwa, hata kama atakuwa umemwacha na wale ndugu zake wa kiume, watakapojaribu kuleta mchezo, ijapokuwa watakuwa ni wakubwa zake, sana sana wale mandugu ambao ni wakubwa ndio huwa wanaanza kufundisha watoto wengine ambao hata bado hawajabalehe. Wanaanza kufanya ile mambo nao, manake wale ambao mheshimu ni mkubwa wako, akikwambia kitu fanya. Sasa utakuta umewaacha wote nyumbani, ukijua umemwacha na wadogo zake, akiwafanya yale mambo wale dogo hawatazungumza, manake wanajua huu ni kaka kama huu ni dada mkubwa, akiniambia hivyo basi ni sawa. Okay. Ndio unakuta mambo yakitokea.